Harakati za Bongo. Karibu Harakati za Bongo, sehemu ambayo unapata story mbalimbali kutokea hapa pa nyumbani Tanzania. Agosti 4, 2016, ngoma ya Chege alomshirikisha Diamond Platnumz alopewa jina la Waacha Wawane imefikisha idadi ya viewers milioni 12 tangu kuachiwa kwake na kupata idadi ya comments 3000. Baada ya muda kidogo, ukaribu wa Chege na Diamond ulionekana kupungua, ingawaje wote walikuwa chini ya management moja ya mkubwa Fela. Jana kwenye uzinduzi wa kipindi cha kwanza kwenye media ya Wasafi FM, ilikuwa ni super exclusive kutoka kwa Diamond Platnumz. Alikuwa akizungumzia mambo mengi, na moja kati ya mambo ambayo alizungumzia ni kuhusiana na ukaribu wake yeye na Chege kupungua. Alisema, "Chege namkubali sana kama kakaangu, namkubali na nilifanya naye ngoma na mpaka remix nikatoa, lakini kuna maneno yalikuja yakapitika ambayo binafsi sikufurahia, na nilipokuja kuchunguza nikagundua kwamba Chege yeye alitaka kumsaini Mbosso, na baadaye akamwambia kwamba Mbosso asijiunge WCB kwa sababu hatofanikiwa. So maneno nilivyopata nikamwambia Fela, lakini baada ya hapo sikuona tena hata ukaribu wa Chege kwangu, na mimi pia nikaamua kukaa pembeni. Na namshukuru Mungu, Mbosso amekuwa msanii mkubwa, mpaka sasa anafanya show sio chini ya milioni 30. Diamond Platnumz anaonekana kuwa ni msanii ambaye anatamani sana kusupport wasanii wengi, lakini kinachoonekana ni kwamba bado anahitaji nguvu nyingi ili kuwaaminisha Watanzania kwamba WCB sio sehemu ya kuua vipaji, bali ni kukukuza pekee. Drop comment yako, like, share baada ya kubonyeza alama ya subscribe, kwa sababu Harakati za Bongo tunaendelea kujuza habari zote kutokea hapa nyumbani Tanzania.